tupaze sauti kwenye meza za siasa. Ndio na mimi kama mwanamke wa kule Lamu nimetiania mwaka 2027 nitawania kiti cha women representative. Inshallah Mungu akipenda. Naam. Na kama mkurugenzi mkuu wa shirika la wanawake, labda changamoto gani kuu za kipekee zinazochangia kukua kwa ukatili wa jinsia katika kaunti ya Lamu kulinganishwa na maeneo mengine? Na kama mkurugenzi mkuu wa Lamu Women Alliance ambao kwa ufupi sisi tunaita LAWA, ni unajua mambo ya dhulma za kijinsia ni moja katika core thematic areas ambazo sisi pale kwa shirika tunahudumia. Mojawapo ni hiyo kuangalia dhulma zile za kijinsia, masuala ya elimu specifically focusing on girl child, masuala ya kuwawezesha kina mama kufanya biashara na siasa kwa ujumla. So matatizo ni mengi kwa sababu ni kama pia mpaka sasa watu wengi bado zile dhulma ambazo zinafanyika za kijinsia hawajazikubali kama ni dhulma. Kwa hivyo katika kupambana nazo wakati mwingine zinaleta mgongano kwa sababu watu bado hawajafahamu kama ile ni dhulma. Mfano kama sisi Waislamu, mtoto ambaye ni baligh akishafikisha miaka 9 msichana anaruhusiwa yani kufunga ndoa kidini, lakini ukumbuke kisheria ya nchi hairuhusu. So jambo kama hilo likifanyika huwa linaleta mhemko baina ya jamii ambayo ni Waislamu, kwa sababu kwa macho yao ni kitu ambacho kimeruhusiwa, lakini kinchi ile inakuwa ni dhulma ya kijinsia. Masuala ya kumuoza msichana kabla ya umri wake. Umri ambao unakubalika na nchi ni miaka 18 kwenda juu. Umri ambao unakubalika na dini ni kutoka miaka 9. Kwa hivyo hilo ni moja katika changamoto. Nyingine ni wakati msichana pengine amepata mimba ya mapema. Hii ni dhulma ambayo huwa inafanyika sana hususan kwenye jamii zetu, lakini watu hawaichukulii kama ni dhulma kwa sababu jambo hili linapotokea utakuta wazazi ama jamii wanaongeza na dhulma nyingine juu yake kwa kumuozesha yule msichana ambapo kilazima, ambapo umri huwa hauruhusu kwa sababu kinchi inakuwa ni ubakaji. Mumembaka yule msichana, mkamweka mimba ya mapema, kisha mkambandika na ndoa. So kuna mambo mingi ambayo yanafanyika kwenye jamii, lakini kama jamii bado haijakubali kama ni dhulma. Ni mambo kama yamezoeleka. Uliwati ni mambo ambayo yamelaaniwa hata na dini, hata na nchi, lakini yakifanyika tunaona wananchi wengi ama jamii nyingi inakuwa na huruma zaidi ya yule aliyefanya kushinda yule ambaye amefanyiwa. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo huwa ziko kwenye jamii. Na mara nyingi huwa mazingira ya pwani na tamaduni hufanya waathiriwa wa GBV kuogopa kuripoti kwa hofu ya kuchafuliwa jina au pengine kutengwa. Labda shirika lenu limefanya vipi kuvunja huu kimya na kipi labda bado hakijafanyika? Na masuala ya dhulma za kijinsia yana stigma kubwa sana. Kwa sababu ni maovu ambayo tumeyakumbatia, tumeyakubali. Wakati mtu anayaangazia, wewe unaona kama anatangaza aibu. Kwa hivyo sisi kwenye shirika letu tumejaribu kwanza kuhamasisha jamii na kuielimisha, kuifahamu haswa hizi dhulma ni namna gani, kwa sababu kuna paka dhulma za kihisia. Mtu akawa anakutolea maneno ya matusi au maneno ya kukutongoza, kukusifu viungo vako wewe kama mwanamke. Kijamii yani hii haichukuliki kama yani ni kosa lile. Na ambapo kisheria ya nchi ni kosa ambalo unaweza kumshtaki mtu na akachukuliwa hatua na kafungwa. Kwa sababu ni kama kukuletea karibu sexual attempts vile. Kukusifu, ama kukukejeli sehemu zako za siri kwa kupitia maneno. Kwa hivyo tumejaribu sana sisi kama shirika la Lamu Women kwanza kuwaeleza jamii kuzielewa hizi dhulma,
na endapo zinafanyika ni hatua gani watu wanafaa kuzitukua. Mojawapo ikiwa ni kuweka ripoti, na mojawapo ni kukemea wale waliofanya, na nyingine ni mahakama kuwaadhibu, ndio watu wapate kufahamu kwa hili ni kosa. Lingine ni masuala ya kutokubali fidia wakati jambo kama hili limefanyika. Wakati mtu amembaka mtoto wako ama amefanyia uliwati, mara nyingi hufanywa kesi zile za kikangaroo. Nyinyi kwa nyinyi mkasikizana na ukamsamehe yule ambaye amefanya, na kisha ukapokea fidia kwa yale makosa ambayo yule mtu amekufanyia. Kwa hivyo tumejaribu yani kuwaeleza watu kwa hilo pia ni jambo baya. Na mtu ikiwa amekufanyia mambo kama haya si aibu kuzungumza, kwa sababu kuna njia ambazo unaweza saidika na yule mtu akaadhibiwa, na pia tukapunguza, kwa sababu kama haadhibiwi hizi kesi lazima huwa zinakuwa nyingi. Na tukienda katika mfumo wa sheria na haki, waathiriwa wengi wa GBV wanalalamika kuhusu kulegea kwa mfumo wa sheria, ambapo kesi hucheleweshwa na watuhumiwa kuachiwa. Je, mna mikakati gani ya kuhakikisha haki inapatikana kwa haraka na usalama kwa waathiriwa? Mimi kulingana na experience yangu ya kuingilia mambo haya ya GBV, naona hivi sasa kuna mwamko mkubwa, kwa sababu watu wameelewa. Na unajua kesi ikipelekwa mahakamani inategemea pia ujasiri wa wale waliofanyiwa kwanza kuja kuripoti, kwa sababu wajua mambo mengi ya GBV watu huwa hawaripoti kwa sababu ya kuona aibu, na hilo ni moja. Sasa lingine, ukiwa umeenda kuripoti na uko tayari kutoa ushahidi, pia nimeona asasi za usalama na vyombo vya mahakama vinafuatilia kesi ile na mtu akapata haki yake, yule ambaye amedhulumu kwa. Lakini sasa utakuta kwa sababu ya ile taasubi ya kuhofia aibu isienee, mara nyingi mtu akidhulumiwa huwa hataki kwenda kotini, hataki kuripoti, ama akiripoti kisha hataki kwenda kotini. Sasa kesi ile ikipelekwa kule bila ya ushahidi wa yule aliyedhulumiwa, lazima koti itatupilia mbali. Huwa ni kesi ambayo haina nguvu. Na wakati imetupiliwa mbali, jamii huku pia italalamika ya kuwa kuna pesa, japokuwa pia kuna pesa hutumika kwa wale walioathiriwa, wakati mwingine kwenye asasi za usalama, hata mahakamani, ili ile kesi ipate kudhoofishwa, itupwe. Lakini kama wewe mhusika haukuripoti ama umeripoti na hutaki cooperate kupeana ushahidi, basi toba kesi ile itatupwa. Lakini ikiwa utatoa ushahidi ule unaotakikana, mtu yule huenda akashikwa na akachukuliwa hatua na akaadhibiwa kulingana na sheria. Labda kwa upande wako, labda kuna mfano wote wa kesi ambayo kwamba ushashughulikia ikakupatia ujasiri na nguvu zaidi ya kuendeleza kwa hudumikia? Naam, kuna kesi kadhaa ambazo yani zimenitia moyo kwa sababu na nguvu. Mara nyingi kesi hizi zilikuwa zikifika kotini zenda zikitupwa, kwa sababu watu kumbe kinyume ya sisi huenda wakasikizana. Kaambiwa ukipeleka kule itakuwa ni mambo ya aibu, kwa hivyo wewe chukua hili donge. Na tumekuwa tukikanya sana watu ya kuwa mtu akikudhulumia mtoto wako, akikupatia ile hidaya, ni hidaya ya nini? Na amekutoa ametoa nafsi ya mtoto wako, utu wake, ndoto yake ya baadaye, kisha akulipe mtoto kama miaka 13, 10, ile inakuwa ni mahari, ni hidaya. Kwa nini mtu akudhulumu kisha wewe akulipe? So tumekuwa tukipeleka kesi nyingi, lakini watu wakisikizana, mara wakati mwingine yule ambaye amedhulumiwa anatoroshwa ama hataki kwenda kutoa ushahidi. Lakini kuna kesi kama 3 ambazo wale wadhulumiwa walikubali kucooperate, 2 za defilement na 1 ya masuala ya uliwati, na wale wakaweza kutukuliwa hatua, na hivi tunapozungumza ni watu ambao watamaliza kifungo chao wakiwa ndani ya majela yetu. Naam. Tunapozungumzia swala hili la dhuluma za kijinsia, jamii mara nyingi hufikiria ni wanawake pekee. Je, shirika lenu linajumuisha vipi wanaume wanaokumbana na ukatili huu lakini wanaogopa kusema, labda wanahofia kuchekwa, aibu? Ni kweli, unajua dhuluma za kijinsia hazimpati mwanamke peke yake, hata wanaume
Lakini kitaasubi ya kiwanaume mara nyingi huwa wanaogopa kwa kuhofia aibu, wataonekana pengine ni mimi nende nikaeleze jambo hili, basi wewe utaonekana kama si mwanamume, wewe ni kinyume yani na umbile la mwanamume. Lakini katika mafunzo yetu tumekuwa tukiwaelezea wote wawili ya kuwa inaweza mpata mwanamke, inaweza mpata mwanamume. Kwa sababu kuna pia wanawake ambao wanapiga wanaume. Lakini wanaume wanaona haya kusema jambo kama hilo. Yuradhi apigwe paka aumizwe. Hata wengine huona wanawake zao wakiwachoma ama akimpangia magengi yaende kumfata pahali alipo na kumuumiza, kumpoteza, hata kumtoa maisha. Kwa hivyo sisi kwenye shirika letu tunafanya advocacy kwa wote, yani wanawake na wanaume, ili kukomesha mambo haya yasiendelee kwenye familia, kwa sababu yanawapata jinsia zote. Naam. Naona kwamba unataka pia kurudi katika upande ule wa sheria ukiwa ndani ya shirika. Labda umekuwa ukipambana sana na hiyo GBV kwa muda mrefu. Kwa nini unataka kuwania kiti cha Women Rep? Naam, nimeazimia kuwania kiti hiki kwa sababu nimeona mambo ya kijamii nimefanya siku nyingi, masuala ya elimu, masuala ya dhulma, masuala ya biashara, na kwenye kitengo cha mwakilishi wa wanawake haya ndio mambo muhimu ambayo yamekuwa pale kikatiba, ili mwakilishi wa wanawake akiingia aweze kuyatumikia, na serikali inakupatia fedha ya kuweza kutumikia mambo kama haya. Kwa hivyo nimeona yani nimeiva kuweza kupigania nafasi hii, na tayari ya kuwa kwenye shirika ni mambo ambayo tumekuwa tukifanya. Sasa tutaenda kupaza sauti kwenye meza ya kisheria bungeni. Kama kuna pahali ibadilishwe ama upige msasa ile sheria, kwa sababu ni mambo ya kawaida ambayo nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu sana. Naam, sasa iwapo wanajamii wa Kulelama kisha kuchagua kama Women Rep, labda ni sheria gani au sera gani maalum za kwanza utakazopitisha kwenye bunge la kaunti? Ni bunge la kitaifa, kwa sababu Women Representative ni bunge la kitaifa. Mimi kwa hivi sasa naona sheria ambazo tunazo zinatosha. Mapungufu yako kwenye utekelezaji, kwa sababu pale kuna kitengo cha kushughulikia masomo ya watoto ambao ni kuwapatia scholarship ama basari. Kuna kitengo cha kuwasaidia kina mama wafanye biashara na kuboresha pia biashara zao kwa kuwatafutia mtaji, kwa kuzitangaza bora. Namna gani mwanamke anayefanya biashara pengine ya kushona kofia kule mashinani utamlink na wenzake ambao hawako kule Lamu, na namna gani tutaitangaza kofia ile ipate market na yeye kupata pato la kuweza kuendeleza biashara yake na familia yake. Kwa hivyo kwa hisia zangu mimi naona sheria ambazo ziko ni mzuri na muhimu ni utekelezaji. Kwa hivyo na mimi pia ni jambo moja ambalo nimelitilia kwenye moyo sana, ya kuwa tuhakikishe yale mambo ambayo yamewekwa pale kikatiba tunatekeleza na kuheshimu. Tukienda katika swala ya huduma za jamii ama huduma kwa jamii, naona Mama Reo umekuwa mstari wa mbele hasa katika huduma za jamii katika kaunti ya Lamu. Pengine ni mradi gani mmoja ulioanzisha au kuongoza ambao unajivunia zaidi na ulibadilisha vipi labda watu wakazi wako pale? Na mimi najivunia kuwa ni mmoja katika wanaharakati ama wanawake bomba wa kule Lamu ambayo historia yangu iko. Yaani ukiulizia utapata. Ukiuliza Mama Raya ni nani? Kwa sababu mimi nimekuambia pia ni mwanaharakati wa mambo ya kimazingira. Na wakati wa mwaka 2012 serikali yetu ilileta mradi wa LAPSSET. Na historically sisi kule Lamu tangu tupate uhuru hatukuwa tumepata miradi mikubwa ya kitaifa ya serikali. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mradi wetu wa kwanza sisi kupata. Lakini serikali vile ilivyokuwa inatekeleza ule mradi ilikuwa inatekeleza kinyume na sheria. Kwa sababu kwanza walikuwa hawakuwaeleza jamii. Pia kulikuwa kuna tathmini ya mambo ya kimazingira ifanye, EIA, Environmental Impact Assessment, ambayo hawakufanya. Kisha wakaenda wakachukua ardhi za watu kinguvu. Kuna watu jadi wamekuwa wakifanya kulima maeneo yale,
na wakaweza kufurushwa. Kwa hivyo kwa sababu mimi ni mwanaharakati wa mambo ya kizingira ambao nilikuwa kwenye shirika la Save Lamu, tukaweza kwenda kotini si kusema ati mradi ustopishwe, lakini kuishurutisha serikali ifanye mambo ya sawa. Na kupitia harakati hizi tulikuwa kotini, mimi mmoja wapo nikaenda nikitoa ushahidi kwa niaba ya wanawake wa Lamu, na baada ya miaka 6 tukapata ushindi ambao ni ushindi wa kiulimwengu, mimi naweza kusema, ama wa kimataifa, kwa sababu jamii ndogo ya Lamu koti ikaweza kuamuru kuwa serikali kwanza ni lazima itoe ile tathmini ya kimazingira. Pili, wale watu ambao walikuwa wamefurushwa kwenye mashamba yao wapawe mbinu mbadala, kwa sababu ile ardhi imechukuliwa na serikali, wapawe mbinu mbadala ya kujikimu. Na koti ikaweza kuamuru ya kuwa kila mkulima ambaye ardhi yake imechukuliwa basi alipwe kwa eka moja 1,105,000. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo mimi najivunia, kwa sababu nimeishi kushuhudia wakulima wakilipwa kulingana na eka zile ambazo wanazo. Una eka moja ni 1,000,000, eka 10 ni 1,15,000 kwa maskini ambao walikuwa hawajaweza kuona pesa kubwa kama hizo. Lengine pia ni ridhaa ambayo walipawa wavuvi, kwa sababu ile bandari walikuwa wanajenga bandari pale, na uvuvi ndio kiinua mgongo cha watu wa Lamu. Kwa hivyo na wao wakaweza kupawa ridhaa, na serikali pia ikasema tupawe slots za kupeleka watoto kwenda kusoma masuala ya bandari 1,000, scholarship 1,000. Wakati huo ulikuwa ni marehemu Mwai Kibaki. Na nafasi za kazi zikitokea kule Lamu bandarini, wachukuliwe watoto wa Lamu. Tunavyozungumza, regional manager wa LAPSSET ni mtoto wetu wa Lamu. Na nafasi kadhaa ambazo tumepata kwenye board membership tuna watu wetu wa Lamu. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo nimeishi kujivunia kuwa nimeweza kufanya kwa sababu ya utetezi wa mambo ya kijamii. Tukienda katika swala la vijana na mihadarati, tunaona kwamba Lamu imekabiliwa na changamoto kubwa ya matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana. Jambo linaathiri sana nguvu za kazi. Pengine umekuwa ukichukua hatua gani za kijamii kunusuru hawa vijana, na utatuzi wako ni upi hasa? Nafikiri unajua masuala ya mihadarati pwani mzima ili ni donda sugu. Na sisi kule Lamu limetuathiri sana. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya harakati na wenzetu, kwa sababu si kazi ambayo unaweza kufanya peke yako ukafanikiwa. Tumekuwa tukifanya kazi na jamii, viongozi wa dini, wakuu wa serikali, wanaharakati, kuwaelezea kwanza watoto waache matumizi ya mihadarati. Tumekuwa tukiwaambia serikali kutokea nafasi za kazi basi muwaconsider watoto muwape, kwa sababu wengine huwa wanalalamika ya kuwa idleness ndio inasababisha, japokuwa si jambo zuri la wewe kusingizia. Lakini kwa hivyo kikitokea nafasi za kazi, kukitokea nafasi za biashara, na serikali pia nayo imeweza kutusikiza, kwa sababu imeleta program ile ya methadone ya kuweza kuwanasua wale ambao tayari wamejiingiza kwenye jangwa la mihadarati, kwa kuwapa dawa bure ambayo inaponesha yale maradhi ambayo wao wanayo. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya harakati, kuwataja wale ambao wanauza mihadarati ili waweze kutukuliwa sheria, na kuwachukiza watu waweze kuchukia yani kazi hini, na kuangalia pia kazi nyingine. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeweza kufanya kule Lamu, na matumizi hivi sasa mimi naweza kusema pia yamepungua, kwa sababu wale wote ambao walikuwa wakitumia sasa hivi wako kwenye program ya methadone, wengine wametafuta biashara nyingine wanafanya. Kwa hivyo kiasi kikubwa tumepiga hatua. Ndio. Huduma kwa jamii sio tu kusaidia watu pekee ama wakati wa shida, bali pia kumpa mtu zana za kujitegemea. Pengine shirika lenu nimewasaidia vipi wanawake na vijana wa Lamu kiuchumi ili wasitegemee tena kwa pengine? Naam, hilo ni jambo moja ambalo pia nimetaja katika shirika langu. Tuna ufadhili ambao tulikuwa tukipata kwa wenzetu, na tukiidentify wale maskini kwenye jamii, tukiwauliza wanafanya biashara gani ili tuwaongezee mtaji.
Kwa hivyo tumekuwa tukiwapa watu vifaa au pesa kulingana na biashara ile mtu ambayo yeye mwenyewe yuwafanya. Hata wakati mwingine tuliweka mradi wa kusaidia kina mama wafanye biashara ndio waweze kulipia fees watoto wao wa kike, kwa sababu tuliona mtoto wa kike mara nyingi huwa anafukuzwa shule kwa sababu ya mzazi wake kukosa mtaji ama kukosa fees ya kumlipia. Kwa hivyo tukawa tunawawezesha wazazi kuweza kufanya biashara ndio waweze kumlipia mtoto wake abaki shule, aelimike na awe msichana bora kama mwingine. Na wakati mwingine watu tunaona kwamba viongozi wanapanga miradi bila kushauriana na wananchi. Unahakikisha vipi kwamba miradi ya jamii unayoileta utaitoa ama itatoka kwenye mioyo ya mahitaji halisi ya watu wa Lamu? Nafikiri mimi pia ni mfano bora wa kueleza watu ya kuwa kikatiba, unajua tulipobadilisha katiba mwaka wa 2010 kuliwekwa kipengele cha public participation. Kwa hivyo ni lazima, yani kisheria, mwananchi ahusishwe, mwananchi ashauriwe na yeye aweze kutoa maamuzi ya kuwa huu ndio mradi ambao yeye mwenyewe anataka. Kwa vile mimi nilienda kotini kushtaki serikali kwa kuleta mradi bila ya kuhusisha wananchi, nafikiri mimi nitakuwa mstari wa mbele pia wakati mimi nafanya miradi ya kiserikali kuhusisha, kwa sababu mimi najua ni jambo ukifanya ni kinyume na sheria. Kwa hivyo tumewaelimisha jamii, wamefahamu hata doria yao ambayo wanafaa kucheza wakati mradi unafanywa wa kiserikali, kwa sababu by the end of the day zile ni pesa za mwananchi. Wakati analipa ushuru ndio zile pesa zinakusanywa kuja kufanywa maendeleo. Kwa hivyo maamuzi yako ni muhimu sana katika kutoa sauti wakati miradi inatekelezwa. Na miradi mingi ya kijamii hufa pale labda mfadhili anapoondoka au mradi pia unapoisha. Je, siri yako imekuwa nini katika kuhakikisha miradi yenu inakuwa endelevu na inaleta pia faida ya muda mrefu? Nafikiri hii inaletwa na ni kipengele cha mambo ya sustainability ya miradi ya kijamii. Na mara nyingi unajua mashirika, wafadhili ama serikali wao wanafanya maamuzi yao kisha wanaleta tu ule mradi. Kwa hivyo sisi tumejaribu sana, kwanza unashauriana na watu kuuliza shida ni gani, wao wakwambie shida ni hini, kisha wao pia wawe katika msururu wa kutembea na wewe wakati wa kuleta mapendekezo. Kwa hivyo wakiwa wameona ule mradi jamii, huwa si rahisi kuanguka, lakini wakiona wewe ndio umeuleta watakuachia wewe, na wakati wewe huko ule mradi utaanguka. Lakini ikiwa wao wameuvama na kuvaa, basi mradi ule utaendelea. Sasa hilo ni jambo muhimu sana la kushirikisha jamii na wao wahisi ya kuwa mradi ni wao, si wa mheshimiwa wala kiongozi. Na unajua wengine wanasema kwa sababu utafadhiliwa kila kitu mama yafanya. Yule yuko pale kwa niaba yenu nyinyi. Ndio. Sasa tukirudi katika upande ule wa kuwania kiti cha Women Rep, labda umekuwa ukifanya kazi nzuri kama unavyoona. Je, labda kuna jambo gani ambalo huwezi kulifanya ukiwa kwenye NGO lakini utalifanya ukiwa katika bunge ikiwa utaweza kuwa umechaguliwa kama Women Rep? Moja nafikiri ni ile sauti kwenye meza ya maamuzi, ambapo unajua bunge ndio nyumba ya kutunga sheria. So sisi huku chini tukizungumza ni tofauti na wale wenzetu ambao wako kule. Kwa vile ni mambo ambayo tunaweza kuzungumza na yakatekelezwa, ni muhimu yani mtu sauti yake pia iweko kwenye nyumba ya maamuzi. Kwa hivyo hilo ni moja. Na uzuri mwingine wa kuingia kwenye siasa ni kuwa huku chini unajua paka utafute wafadhili ndio wakusaidie kufanya miradi kadha wa kadha. Kwenye siasa ukishafanya mambo yako uingie, basi serikali inakupa resources. Haikwambii sasa wewe nenda katafute. Japokuwa itabidi pia uongeze marafiki, lakini serikali imekutengea kitengo hiki ni cha kufanyia elimu, hii ni ya biashara, hii ni ya maendeleo. Kwa hivyo ikiwa ni mtendaji na unasikitikia watu wako, inakuwa rahisi kwa sababu uko kwenye serikali na una rasilimali na watu wako utaweza kuwasaidia. Siasa za Lamu na ukanda wa Pwani kwa ujumla zimekuwa
imetawaliwa sana na mfumo dume, ambapo mara nyingi wanawake hawaaminiki kirahisi kupewa nafasi za uongozi wa kuchaguliwa. Sasa unajipanga vipi kuvunja hii kuta ya kuwashawishi wapiga kura kuwa wewe unafaa kuliko wanaoshindana nao wale wanaume? Na unajua sisi tumepata bahati pia kwenye kiti hiki haruhusiwi mwanamume kupigania. Lakini pia taasubi ya siasa kule Lamu imebadilika, kwa sababu tunavyozungumza tuna mbunge mwanamke wa Lamu East kule ambaye ni Mheshimiwa Captain Rweda. Kihistoria tulikuwa hatujawahi kupata nafasi kama hiyo. Hata sasa hivi tuna senator mteule ambaye ni Mama Shakila, ni nominated senator. Kwa hivyo taswira pia ya kisiasa sasa hivi imekuwa inaenda ikibadilika, na pia utendakazi wa wanawake imekuwa unakubalika na jamii kushinda wanaume. Inaonekana kama wanaume mara nyingi wanajisahau na nini, lakini mama kwa kuwa ni mlezi ana huruma. Kwa hivyo na mimi hivi sasa nimeona wenzangu kama huyu ambaye yuko sasa hivi anapigania cheo kingine, ameenda kupigania useneta, na wale ambao walipigania wakati ule wengi wamejitoa, hawataki. Kwa hivyo mimi ndio nimebakia kama better option ya kuwa naishi kule kule, nimehudumia na ni mkaazi ambaye naelewa mambo mengi kushinda mtu mwingine ambaye pengine yuko safari mpaka aelezewe, akija ndio afanye kisha arudi zake safari. Mimi naishi kule kule, kwa hivyo mambo yakitokea huwa niko hapo hapo. Na iwapo sasa ushapewa kile kiti cha women rep, labda kuna mambo gani matatu ambayo kwamba utaweza kuyatatua ndani ya miaka 5 kwanza ndani? Mimi nafikiri muhimu kwanza ni kuhakikisha suala la elimu kwa mtoto wa kike, kwa sababu kwa ngafu ni watoto wote, lakini zaidi mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume pia ni sisi ndio tunazaa. Kwa hivyo kushughulikia masuala ya elimu kikamilifu, kwa sababu mimi nahisi zile basari ambazo zinatolewa hazisomeshi watoto. Wazazi wengi ni maskini, na ukipawa basari kidogo mtoto yule anafukuzwa, akifukuzwa mpaka mwisho inabidi akae nyumbani. Kwa hivyo jambo moja ambalo nataka nitekeleze mimi kupitia pesa hizi ambazo zitakuwa ni mfuko wa wawakilishi wanawake na mwenzangu ambaye atakuwa ni mbunge na gavana na mashirika na wafadhili, tuhakikishe watoto ambao tutawasomesha tunawasomesha kikamilifu kwa kumlipia mtoto fizi zake zote za mwaka, ndio apate umakinifu wa kusoma na kupasi. Hiyo ni moja. Pili, jambo lingine ambalo nilikuwa liko kwenye moyo wangu nasema nitatekeleza ni kuwa kumtafutia biashara, kwanza kumwezesha kina mama waweze kufanya biashara na kuboresha tayari zile biashara ambazo wao wanafanya lakini hazisikiwi sehemu zingine. Kuna biashara nzuri ambayo kina mama pale Lamu wanafanya za mikeka, kushona, mapishi, biashara zetu zile za kitamaduni. Kwa hivyo kuwatafutia pia mbinu za kuzitangaza wanunuzi wa sehemu zingine, ili ile bei ambayo yeye wauza Lamu ikienda sehemu nyingine itakuwa ni bei maradufu ya ile, ndio kumwezesha kuangalia familia yake. Yani all in all kupunguza umaskini ambao uko sasa hivi, badala ya yeye akaya kungoje wewe kama mheshimiwa uje kumpa dogo, awe yeye anaweza kujikimu familia yake na hata kutumia kuwasaidia familia zingine. Pia kuwatia moyo wanawake na wasichana waweze kupigania viti vya kisiasa, na isiwe ni women rep tu. Mwanamke aweze kupigania kiti cha ugavana, aweze kupigania cha ubunge, cha senate na MCA, ili watu wasiogope kuingia kwenye safari hii ya kisiasa. Naam. Tunaona kwamba wananchi wengi wanalalamika kuhusu matumizi mabaya ya rasilimali za kaunti na ukosefu wa uwazi. Je, labda umeweza kuweka mifumo gani kuhakikisha kila shilingi inayotengwa kwa ajili ya maendeleo ya wadi yako inawafikia walengwa na inatumika kwa uaminifu? Mimi kule niko nyanjani na ni mmoja katika wanaharakati wa mambo ya kimaendeleo. Kwa hivyo huwa tunahakikisha, si mimi peke yangu na wenzangu, ya kuwa kukiwa na public participation, watu waweze kuhudhuria, watu wafahamu, wapendekeze ni miradi gani.
na wakati inatekelezwa sisi ndio oversight ya kwanza kabla bunge la assembly kuhakikisha kuwa ule mradi kwanza tulioupendekeza ndio huu unaofanywa, na huu unaofanywa ndio vile tulisema, kwa sababu wajua mara nyingi mara ubadilishwa. Nyinyi mtasema mradi huu utafanywa huu ama utafanywa ule, lakini sivyo vile nyinyi mlivyosema. Tuwekee milango miwili, pengine mtu anaweza kuweka mmoja. Kwa hivyo sisi kule chini tuko kwenye harakati za kufuatilia pia kima kinachowekwa kwa idara tofauti. Pesa hizi zimewekwa kwa afya, pesa hizi zimewekwa kwa tourism, hizi zimewekwa kwa elimu. Kwa hivyo tuko constantly katika kufuatilia mambo kama haya. Na kama kuna ufisadi tunapiga firimbi. Hapa pesa zimetumika si sawa, huyu amefanya makosa, na jambo kama lile halitaweza kurudiliwa tena. Naam, naweza kumalizia kwa mpiga kura wa Lamu ambaye labda bado anasita au amekata tamaa ya ahadi za wanasiasa. Ni nini kitakachomtofautisha Mama Raya Famau na mwanasiasa mwingine yoyote? Kwa nini wakupe kura yako yani? Na kwa wapiga kura wenzangu wa Lamu ni kuambia kuwa kwanza kura ya 2027 imekaribia, na hii sisi safari hii tunaichukulia ni kama ni kura ya mageuzi, kwa sababu mlalahoi amesukumwa na hana mtu wa kumsaidia. Kwa hivyo ni lazima wakazi wangu wa Lamu nao kwanza wapige kura kwa amani, na pia tuchague viongozi, mojawapo ikiwa ni mimi Mama Raya, wale ambao wana huruma na sisi, wale ambao wanaishi kule, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiwapa viongozi watalii, ni wetu lakini hawaishi kule. Kwa hivyo mambo mingi yakifanyika kule wanachelewa hata kuyapata, kwa sababu huwa hatuna mtu wa kujihami. Kwa hivyo safari hii mimi nawaomba wakazi wa Lamu, kura mtupatie sisi ambao tunaishi kule, mojawapo ikiwa ni mimi, kwa sababu tatizo lenu ndio tatizo langu. Mkikosa maji hata mimi nakosa maji. Wakiwa hawana taa, watoto wakifukuzwa shule, watoto wangu wasoma kule kule. Mimi nikiwa mgonjwa natibiwa kule kule. Tofauti na wenzetu ambao tukiwapatia kura kisha wanaishi Mombasa ama Malindi. Mombasa hakuhitaji kujengwa barabara. Mombasa hakuhitaji kuwekwa maji, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo nyinyi tayari mko navyo. Lakini kule Lamu mpaka sasa sisi ndio tunakaribia kuwafikia nyinyi Mombasa. Kwa hivyo kuna umuhimu, ndugu zangu wa Lamu, safari hii mtupatie kura wale ambao pia tunaishi kule, kwa sababu hawa wengine ni kama watalii wa kisiasa, watakuwa mbali na sisi, na wakati tukipatikana na shida watakuwa hawako na sisi. Kwa unatoa taka ya kwamba wachague viongozi ambao kwamba wamo kule kule mashinani. Labda tukimalizia ushauri wako wa mwisho, majumbe yoyote pengine umeweza kusahau kuambia watazamaji na wakazi wako wa Lamu? Mimi zaidi ni kusisitiza ya kuwa pia wapiga kura tuondoshe hii tabia ya kutaka kuhongwa na wanasiasa, kwa sababu hii pia ni moja ambayo inajenga hawa wanasiasa wa biashara wakimbie maeneo yao waliotabuliwa kwenda kutafuta pesa za kuja kukuhonga wewe. Ukipawa 500 ndio upige kura, ujue unakosa huduma nyingi ambazo ungefaa kuzipata. Kwa hivyo sisi wengi tuangalie viongozi ambao watatuletea huduma, lakini sio pesa. Hilo ndilo jambo langu ambalo ningependa kuomba wapiga kura wote kwa ujumla. Naam, shukrani sana Mama Raya Famau. Mtazamaji, kama mlivyomsikia, huyu ni Mama Raya Famau ambaye kwamba anataka kuwania kiti cha Women Rep katika kaunti ile ya Lamu. Natumaini wakazi wa Lamu wameweza kumfahamu mama yenu, na amehitaji yani zaidi kura kwake, maana yake muona maendeleo kama wakazi wa Lamu. Natumaini mwamjua mama kama alivyojitambulisha mwenyewe, nyote mwamtambua. Hivyo basi nasema tu shukrani sana mama, na sisi tunakuombea kila laheri, wakazi wa Lamu waweze kukupatia kura inshallah. Mtazamaji, kila kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Nasema shukrani sana. Kumbuka kwamba mabadiliko ya jamii yanaanza mimi na wewe. Hivyo basi tuwe tunachagua viongozi bora, wala sio bora kiongozi. Kwa heri mtazamaji.